E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Sister Maria Isabella ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia, twa kuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, usipokee kazi zao njema. Tuombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Sister Maria Isabella kutoka uzima huu. Tunaweka sasa mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Karibuni sasa kwa utaratibu wa kuweka mwili. Njoni mjoni ndio mjeni. Mieni ngazi. Subiri. Mtumie ngazi. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Bye.
mzinga. Maria Isabela, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Atatamwalika baba askofu mkuu mstaafu, ataanza kuweka dongo, alafu taratibu utatangaza. Katika kaburi, baada ya baba askofu mstaafu pale uzioko kuweka, atafuta sista mkuu wa shirika la upendo Sister Matea wa kanda Afrika Mashariki. Pamoja na masista wote wa shirika la MC. Wengine waje upande wa huko. Yeah.
Baada ya hapo, baada ya mapadri, wanapata mwakilishi bila kusabu wako wachache, mnaweza kuja watawa wote masista, wengine upande huu, uje mwete udongo, masista wote karibuni. Kwa wale ambao hawataweza kutupa udongo ndio waje. Wale watakaweza kutupa udongo utashika makoleo na kumwaga ili msije. Wale ambao hawawezi kutupa udongo. Kuimba baada ya kuweka udongo. Naomba niwakaribishe masista wa Mama Teresa waweze kuimba wimbo wao. Karibuni. Sasa kumaliza kuimba, sasa unafika wakati wa kufukia kaburi udongo. Karibuni wana Nzengo. Kwaya, tusitupia moja kwa moja ili lisipasuke jeneza, tuanzie pembeni. Shasha.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Andikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Amen. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Sasa tunakaribisha utaratibu kabla tujahitimisha shughuli yetu hii. Ufuatao ni utaratibu wa kuweka mashada kwenye kaburi la Sister Mary Isabella MC.
kwanza ataanza shadi asogea pa karibu, afu atafuata mama mkuu wa shirika la upendo Afrika Mashariki, Sister Matea. Afu akatuo ajiandae sister mkuu wa shirika la mabinti wa Maria. Naomba mashada asogee. Tunaomba mwasogeze wazazi. Wazazi, hapa kuna wazazi na kaka wa marehemu. Ajiandae Sister Mamea wa nyumba ya Tabora na wenzake. Sister Mamea wa Tabora na masista wenzake. Masista wa nyumba ya Tabora tundoaje na sista mkubwa wao. Wengine kuna nafasi yenu. Aya. Aya, aje basi Sister Domitila kwa nafasi yake. Msindikizeni sister. Masista wa upendo waliowakilisha nyumba za Dar es Salaam, nyumba za Dodoma na Lulenge, waje waweke shada hapo. Waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Lulenge na waliotoka Dodoma, masista. Haya, hao ndio wakilishi kutoka na nyumba zingine. Wajiandae Baba Gombero wa Kipalapala Seminari, wa Kipalapala, Padi Solomoni wa shirika la upendo, Padi Tuombe na mabruda wa shirika la upendo tulio wataja. Wajiandae masista na wahudumu wa hospitali ya Mtakatifu Ana au Santi Ana Ipuli. Masista waliopo hapa walio na wahudumu wao kama wapo, kwa kazi nzuri waliofanya kumhudumia marehemu. Wakati wajiandae mwakilishi wa umoja wa mashirika ya kitawa Tabora, Sister Makena. Anayefuata mwakilishi wa wafadhili Mr. Fikiri.
waje wafanyakazi watatu kutoka nyumba ya masista upendo. Moja kutoka kwa watoto, moja kutoka kwa wazee wa kiume, moja kutoka kwa wazee wa kike. Wafanyakazi watatu. Haya. Bado kwa watoto mmoja na kwa kike mmoja. Tayari. Njoo shika. Bado iko. Zamu inayofuata wawakilishi wa watoto wadogo kutoka nyumba ya Tabora, Dar es Salaam, Dodoma, Lulenge na wajukuu wao. Nyingine ile huko. Unaweza toka mguso mwenzako kwa niaba, gawaneni hayo yako mengi hapo, gawaneni. Karibu. Asanteni sana. Kwa majina ni Joseph Mushiri, ndugu ya Sister Isabel. Mimi ni wa pili katika familia. Nisikia kwa historia uko wa tisa, mimi ni wa pili. Mimi kwanza ni kushukuru Mungu kwa kutupea sister katika familia yetu ya nyumbani na familia yetu ya kanisa. Sisi tunasema shukrani. Na tuwezi sema neno lolote kwa sababu Mungu amefanya kulingana na mapenzi yake. Hebu niseme ya kwamba sister alikuwa karibu na mimi, it is a touchable thing. Kwa sababu wakati ule anakuja kwa likizo, ni mimi namsindikisha kutoka nyumbani kwenda Nairobi. Na the last day he visited us was on May. And I escorted her on 16 May. Wakati huo tukiagana, akatuambia sisi tutaonana tena. Akaniambia Mungu akipenda. Najua mapenzi ya Mungu ni mengi. Mungu akipenda. Kwa hivyo ni sister tulikuwa tunampenda sana akiwa pale nyumbani. Alikuwa akitunenea mambo mingi. Akatuambia familia tushikane kwa amani. Tushikane kwa amani, watu wote wakuwe wanashikana. Hebu niseme siku ya tarehe mosi nikiwa Shabani nikipalilia mahindi, nilikuwa nawaza hali ya Sister Isabel, vile mawazo yanakujaga, ni mawazo inakuja kaza kufikiria hali ya Sister Isabel. Siku ya Jumamosi usiku napigiwa simu kutoka Nairobi, patiana namba ya baba. Nikapatiana. Kuamkia siku ya Jumapili, ndio mapade na masista kutoka Nairobi walikuja nyumbani, wakatufahamisha mambo vile iko. Sisi hatuwezi ati tukosoe Mungu.